Hi guys, welcome to Radan Empire, where the happiness belongs and people don't give up. I am Damaris Mole. Welcome to Radan. Today's topic, we are going to talk about factors affecting love. What's love? Define in your own definition what's love. But what I'm going to talk about is factors affecting love. Comparison in relationship comparison. Mimi, relationship comparison, what I can say is that una find out, like guys, we sit down and talk. Say little mtunaketi, kila mtu atakaga kuonekana, My man. Relationship yangu ndio iko sawa kushinda yeye, kushinda yeye. So unapata that time you go mmeenda mkaketi. Unapata mse anasema, wacha nikwambie dama, unajua mse wangu alinipeleka wapi? Acha tu. Alinipeleka huko Sarova. Unaona eh? Na unaweza pata my guy na guy wake financially kila mtu ako tofauti. Maybe huyu ana kazi yake. Maybe huyu ako employed. Unaona? Pesa yenye anapata si my guy anapata. So unapata yeye anaweza afford kupeleka kumpeleka demu wake Sarova. Mimi my guy haezi afford. So na feel like mbona mse wangu asinipeleke? Unaona? Unakopesha ship yako na hiyo. Yule unapata yeye analetwa gift, you know? Hata kama amenunua, hata ambaye aliletewa. I compare myself with that another one. Hapo relationship inaanza kuyumbayumba because you see, we are na dog, huyo hana. So unapata ukianza ku compare relationship yako na ya mtu mwingine, unaanza kuona your partner unaanza nikaa unamdharau, respect na shuka juu, unaona if he can't do, if he can't do for me this, mbona and the other one anafanyia. So the moment we compare, so unaona unapata respect na shuka, you respect the person the way you respected him or her before. Aya, cause una compare, una feel your heart is not at peace. Unalewa ukunile stress, and stress inalili itu madhara ungine noma sana. So if in a relationship, just be in that relationship, build it there. Usikompare na couple outside, waka tu pia yako ikuwe sawa. Juu kuna mtu mwingine somewhere anasemaga, hey, I wish ship yangu ingekuwa the same with that person. Na wewe una compare yako na mtu mwingine, relationship huwa zifanani, ziko tofauti sana. So what you can do is just build your relationship, ijenge wewe mwenyewe, usiangalie kando. Because when you fell in love, how are you? You are you alone. My second point is purpose for the relationship to maintain the love. Guys, umemitu mse, amekukatia, umeingia boss, umeanza relationship. Kwanza jiulize, mbona ingia kwa relationship? There's a lot of things zinafanya wase wengi kwa relationship. Kuna kitu inafanya mtu ingia kwa shabu jiado. Wacheni uambie. Pesa ni sawa. Uwezi fata maskini. I know that you want someone who has money. But check out guys. Usipende msaidu ya do. Apo badaye, maybe they should end up in marriage. You love this person because of money. Iyo pesa imikute mikute. Wache inuambi. You can lost everything within a second. Things happen. Uwe msaidu amepoteza do. Ulimpenda juu ya pesa. Then, ukumpenda from within, deep down. You didn't love that person. What will happen? Relationship itaendelea, it won't last. Itaishia wapi? Itaishia hapa. So, ukiingia kwa relationship, jiulize, mbona naingia kwa relationship? Do I want it to lead to marriage? First thing, this relationship naingia, itanijenga ama itanibomoa? Third thing, nimejitolea aje kwa relationship? None. Kwa relationship ni kujitolea. First thing, ni kujitolea. Ujue purpose relationship. Kama mimi, to me, what I used to say, because now I'm married, what I used to say, since in your relationship, I'm going to join and waste. Because at long last, it'll waste. Dem, I'm a bro, it'll waste. Kwanza sana sana takongelea madem leo. Because unapatanga si madem, tunengia relationship, the purpose relationship, unapatua mse maybe, sawa, sikuizi mnasema hakuna mwanaume mtu mmoja. Sawa, atukatai. Saini uko 21, 22, 23, umeingia kwa relationship. Umesema kwa mapethe, I have a wife. Unaelewa? I have kids.
umse mwingia kwa relationship na ye. Papose yake ni? Ha? Papose yake ni? Jiulizeni hilo swali. Because this person will waste your time. Ye ako married. Wewe ni dem. Bala ukae utafute mtu. At least at your age, maybe amegrow kidogo at your age, mtu najua, we will grow together from hapo chini. Nikifika age fulani kani donataka, tutakuwa na, tutakuwa nazo. But wewe, umendo mengilea mtu juu, akona bibi, you don't care, you want money, maisha inasonga, unafika 25, mse, hapo unaanza kuyumba, yumba hapa pale, hapa pale. Ama maybe, things happen, umepata ball. Ukipata hiyo ball, then, wewe mse anakuruka ama anakuachia unakuwa single parent unangana na huyo mtu hii yeye anilea maisha yake kule nani na wife. So guys, girls, check out the purpose of the ship. Mbona unaingia kwa hii relationship eh? Itanijenga ama itanibomoa? You understand that hii relationship after like 1 year, it's not 1 year, like 5 years, itakuwa wapi? Look, yani forehead, look, yani mbele, look the future, angalia future. Usiangalie leo nitashiba, nitalipiwa rent, nitakunywa vinyo nataka, nataka mse ana drive. Then baada hapo umefika 25 26, watu wenyewe walikuwa na relationship zao walianza wakiwa young, wamegrow, yule mse amerudi kwa bibi yake, umebaki like unaanza depression, unakuwa depressed, unaanza kuwa bitterful woman, bitter, unakuwa bitter woman. Unajua bitter woman, hakuna kitu mbaya kama kuwa bitter woman. Hauonagi anything good. Third point yenye mimi nimeandika, third point yangu ni forceful made promises. Fake promises. Nini? Fake promises. Manigas. Guys, eh? Maboy, aki mkikatia madeni. Usiniambie fake promises. Usiniambie you know, wow baby. Eh? I got this. Unani fake promise hapana. Be you. Hmm? Be you. Kama account yako iko zero, be you from day one. Siku yenye umenipata ukanikatia, usinipeleke to ocean, then tomorrow unipeleke Kibandaski. You understand that? Nitunani kama umse alinipeleka to ocean anitumie, then Joshua nitumia, anaonesha madhara kunipeleka Kibandaski. No, usiforce. Wewe siku ya kwanza tumepata, nipeleke tu Kibandaski, nikupende the real you. Unaona? Be open. Aya, usini promise, oh, unajua mimi nafanya. Kama kuna wase, sana sana wase udrive, unapitana na mse, hey sasa. Unaona? Let me love the real you. And then madam, usi pretend. Ujioneshe. Unaona? Madam, tusifake. Kama wewe ni mtu ash, kuwa ash from the first day. Kama wewe ni mtu wa kinywaji, kuwa mtu wa kinywaji from the first day. Usi pretend. Nala, be you. What I can say, be you. If you promise unifake, mwaza nikuwa sema wa sewa gari, wana drive gari. Msee anakuambia, eh, niko na gari, niko na mashamba, imeandikwa na, watu wanapenda kutumia nini sana? Gava. You know, any story mingi. Then baadaye unapata umse ni chafu. Yaani umse ameandikwa ku drive boss. So mimi nimeingia hapo sasa nikaanza, hey, my guy is driving, my guy has money. Alafu unapata ameandikwa ni dere. Unadhani nitabie vaje? Si relationship na iende hapo. Juu kwanza umenidanganya. And then madam, unapata mtu anasema, ya uko niko 22, he understands you nini, sina mtu, you have, maybe you have a baby. Semanga ukweli. Sawa guys, sema ukweli. Haya, my fourth, in fact, I cost of living. Bwa, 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 bwa. Wajua mesha sikizi imekuwa ngumu. So wakule mtu anataka majukumu. Mwanaume anangangana kule, wanangana ukule. Na mimi nataka nipelekwe out na pesa out hakuna. Nataka nipewe pesa ya saloon na pesa ya saloon hakuna. Nataka nilue present na present hakuna. Boy child bado ana struggle.
wanawake tu understanding high cost of living ndio inafanya the shit kizo kwanza as last dem anataka mtu tare ako settle mtu ako na do and cost of living high tu ruhusu. So ukipatana na msee mpende venye yuko mngangane wewe ngangane isaidie ngangane isaidie mu understand. Ju bila understanding haitawezekana. Usione mwenzako amepelekwa kwa cost yake maybe kwa budget yake iko lakini maybe huyu wako budget yake iko down. Unaona wase. So just penda pia unake tupende kwa hustle. Ndio hii mambo tusaidia. Tusaidiane kwa 50-50. Ndio at least akileta unga au unaleta mboga maisha inakuwa rahisi. But ukidepend kwa hiyo msee peke yake na maisha imekuwa ngumu, alipe rent, mkule, muvae, everything itakuwa ngumu. And then utaanza kusema na shindwa nini na majukumu yake, and you go outside, you meet someone else with the money, yes, but the moment you are left alone, the person can handle you. Sawa sasa. So just tueleweni kwa cost of living imepanda na tuishi kulingana na budget zetu, tusiforce issues. Yeah. Number 5, high expectation over reality. We expect a lot. As ladies kwanza, we expect a lot in a relationship. Tuna expect hii relationship nikiingia. Yeah. Number 5. Number 5, yeah. High expectation over reality. Sawa. Expectations, never expect anything. Just sio nitasema aje, never expect. Expectations ni mbaya, ni worse. Kwanza hizo kwa relationship ndo huwa flat kabisa. Juu maybe kwa relationship mbona mjamaa amekukatia, umeingia box, ha umeanza ku date. Kuna vinyo na expect ile you see that any from the picture. Yaani vinyo amekuja kwa approach na eh umse anaweza nifanyia, anaweza do hii, anaweza fanya hivi. You understand that? Unexpect a lot from this person. No, it's expecting. So expectations, you should have expectation in a way ni nzuri to you. Unafaa expect umse afanye hivi ndo asivuke boundaries. Unaelewa? Ni nzuri. But ku expect a lot. Ku expect a lot. Kuna mtu anika kwa relationship ana expect relationship ni candle all over. Candle. Eh? Utakuwa akikosa yana kwa sorry baby. What? Hey. Paso kinga kwa mara jiji niambie wase haki ya Mungu tutamwe ndiko relationship. Vitu zina change totally. Mko mnasema sasa sote mko hivi. Ndipo tu mko wawili. Ukifanya kitu sema baby nataka inafikanga point mseizo expectations unazibari. Unazizikia kaburi na unazizika wewe. Unazifanyia ibada unazizika. Sababu zitakumaliza. Kwanza utashikwa na depression. Juu ulikuwa na expect to mse, eh? Ni mtu nikimwambia ngwe anajibonye. Ukisema baby kuna venye na feel vibaya anaosha vyombo. Kuna malaria ukifeel vibaya utazio zitapile mpaka kututazisha utainuka hata kama mwezi uko huko umeketi. Maybe ulikuwa na expect to mse, eh? Yani utatreatiwa like a queen. Yani queen. Sana juu unafaa utreatiwa like a queen. But mimi naambia tu facts. Kuna place na fanga hiyo queen. Ina turn. Inakuwa present down. I think you understand me what I'm trying to mean. Expectations si nzuri. Venye mna si nzuri hivyo. Venye nazifikiria hebu na expect mtu ni wakani na expect because this person is from church or how will he treat you, huh? Kuna taa kwanga violent my friend, eh? Umefanya kitu na hataki kufanya hivyo anainua mkono wewe ulikuwa na expect. Okay, who says expectation nimekuwa failed, hmm? Expectation tu ulikuwa na expect mtu ukitisha kitu unapewa anytime you want area ombe lakini I make sure uko sawa. Hizo expectation toa kwa akili kabisa. Kwa marriage is expect kila siku. Eh? Unikubembelezwa. Ha? Kuna tema kuna kubembelezana. Ngumu ngumu. Namba hizo tuende namba 7. Namba 7 mama tumetoka namba 5.
number 6 wa wacheni waambie number 6 ndo imenita yani imenita guys wenye wako kwa relationship wenye wako kwa marriage wenye wako kwa coach whenever penye mko guys please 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 this is the important to mwanzo hii kwangu mimi na feeling ni inafaa iko first priority kwangu mimi lack of support that men lack of support that's mentally emotionally feeling lonely in a relationship that's love disappears guys msijua kusema I love you it's very important I love my wife I love my husband eh you appreciate that appreciation appreciate whom say uko na kwa relationship like you did good baby you know next time do it more unaelewa hata msia kikosea una kuna venye sawa maybe kuna kitu nimefanya ina wrong imeku hurt unaambia baby you know what here and here ama my wife whatever you did siku feel poa next time usifanye by the way unaona kiamenga mse hivyo huwa na feel but wewe unafanya ndio nakwambia kila siku Nita feel aje unishotie leo kesho nakushukuru nitakuwa manga baby nitakuwa manga Why lie? Mungu nishautia. Nakuwa kichwa ngumu. So guys, hata vinyo mnasemanga eti good morning baby. Ile maybe sometimes sawa amwezi having time. Inakufanyanga mind yako inakuwa settled. Unakuwa at peace. Unakuwa yale inafaa kuwe happiness unaelewa ndio naambiwa mentally ku support mentally juu kuna mse unazishi naye nyumba moja huyo mse ajui uko sawa au uko sawa una lack anything ajui bora mnalala mnaamuka na mnakula by the way mnalala mnakula mnalala mnakula mnalala na mnaamuka na mnatembea na mnaongea that's good no mnafahamu kuna time yenu ile mnaongea unaelewa so maybe kuna kitu ilikuumiza mna talk out unapata ngote niambie people say that acha niambie ushiona mnaishi na msee tuseme kama mnaishi tuseme maybe kwa marriage ama kwa relationship mmekuwa nao msee like ni months ama for long how it can take then unasemanga mwanamke analipuka siku lipuka huyo umekumkumkumemkosa maybe day 1 day 2 day 3 yeah naeka tu women we keep things man so unaona wase watu wanasemanga mwanamke ulipuka it's not about kulipuka you don't talk exactly kabisa I'm not a mia each other unaona unajua mko na tem each other Unasema eh by the way mse ulinikosea. Unaona? Hapa ulifanya hivi na hivi na sikufeel po, sikufeel. Sawa, watu wengine wanasema geti ukikosea sasa iongea tu sasa. Kuna mtu mwingine huwezi kukaa sasa hiyo. Huwezi. You'll keep them to yourself. So una keep them to zinapeli zinapeli siku moja ikifika ukipata chance. Ukipata hiyo chance unalipuka. Eh? Unalipuka bonka bomb. Na bomb ik explode what happens effect zake so kwa relationship marriage anything courtship have time for each other mimi najua mkiwa time for each other ina ku mentally ina support mentally juu ina mentally alafu pia mnakuwa ile emotional close unaelewa kuna watu wanaishi but relationship like ni nata Uyakuko. Guys, I'm telling you from the fact. Unaona kama emotion and feeling uko lonely. Hapo ndo mnasemanga vitu haviendi right. Vitu haziendi right. Juu nitakuwa naambia mse akili yako iko on the run. Emotionally uko down hata ikifika masaa ya bed unafikiri utakuwa active
Ah, utakuwa tu. Utakuwa umse ananibo. Umse ananichafua. Ni nini? Umse ah. Juu uko na vitu ziko kwa akili. So the moment umemwona hivi tu unafikiria tu zile vitu au una switch off. Mse, kifo cha mende. Kifo cha mende kinaendelea. Alafu sasa mse anaanza kusema, "Oh, my wife is not being what active." Alafu anaanza kusema, "Oh, huko kama kitambo, since you gave birth this happened this and this." No. No. Check out, bro. Ukipata yuko active, check out. What's wrong? Sit down, ongeeni, muulize, "By the way, babe, nikuulize, mbona siku hizi ni hivi na hivi? What did I do? What should I do?" No, what should we do? Maswali kaa hizo. Unaona? Hapo mtakuwa mta settle out vipoa. Alafu hata mnasema kitam, ndio nilikuwa naambia, "Hizi unaona hizi text kujuliana hali. Hata kama mnaishi nyumba moja, unaona those things, eh?" Do usipo fanya hivyo tena mwami. If you don't have time for each other, you don't talk. Support mentally, emotionally. I'm not gonna love. Now loving disappear, pure sex and disappear. I'm talking fact. Now, not one is an ambia. Come on, whatever I've said is wrong. Now, okay, ujuangale wewe mwenyewe, ulikuwa unapenda mse sana. But it reached to a point, you can just switch it off to evil, and you love that person deeply. So, ukiona kuna kaishu, sit down and talk. Tune number 7. Communication. Hata inaenda tu na hii mentally. Hii ya kusupport nini mentally. Emotional pain. Communication. I wrong you, you talk it now. Eh? But, watu mtofauti. Kuna mtu zingine unazana anaweza ongea saa hiyo. Unaona? Pia hii, umeenda baby, maybe umetoka, umeenda with your man, somewhere, ume sit down, you having a drink. Inform her hali bana. Mwambie bedelo babe, ndakuja kuchelewa. Si unapika food pale, unapakua na ngoja mse hata ikuja na kuja zake saa 5. Na haku kuinform. Sundanuna, na ukinuna. Marriage ama relationship inaanza kusink down. Maybe ni mimi. Nataka pesa ya nywele. Wako na mambo mingi, wako na vitu mingi za kufanya. Mseme tusisile pesa ya nywele. Maybe kuna kitu nahitaji. Namuulize, naomba babe by the way. Maybe on Saturday I'll go shopping this and this and this. I need this. Unamwambia mapema, communication. Sio unamwambia tu babe, nataka do. Sasa nakwambia, I kwambia sina. Unakasirika, unasema mse ya support. Mse anashindwa na majukumu yake. Mwambia mse mapema. Tuende number 8. Tuende kana malizia hivi sasa. Commitment between lovers. Commitment. I won't lie. Commitment na mimi, nah. I mean a marriage, why lie? Wacha niwaambie, what made people not commit to each other? Disappointment. You commit, you are disappointed. The moment you are disappointed, depression sinks in. Nani anataka kwa depressed side? Eh? We only live once. Nani anataka? We only live once. Ukikufa hii dunia, never. So, we want to live happy. We want to enjoy life. So, commitment, to my own opinion. Commitment, so ni vizuri kwa committed, but umekuwa committed na mse maybe ameenda amecheat, maybe amezalisha huko nje, maybe amefanya vitu zake, umekuwa disappointed. Hapo ulikuwa commitment 100%. Inashuka, inakuwa zero. Ikikuwa zero, unaanza kujiuliza maswali sasa. So mse anaona hili nisikuwe committed. Mna nikuwe committed, nikikuwa committed hata akifanya ni kama huko committed, hata kama ni ufili uchungu, unaonanga to hell. Bora maisha inasonga. But mkuwe committed, mimi zambayo msikuwe committed. Kuwa committed to your lover. But mimi nasemanga, wache niwaambie wasema. Nikimalizia hii video. Guys, what makes a marriage or relationship? Ni love. Love. Nuno kipenda mse, watu wanasema, acha love, kuna love na lust, acha ni lust. Lust ni ile, unataka tu mse akuwa, yani ile, uteki hata atoke, afanye vitu zingine, unamu. Love, ile unapenda mse 100%, unapenda in a genuine reason. Unaona, it's not in, na reason zako zingine. Guys, sorry, niko na uchumse wangu.
ukipenda mse ina na genuine reason mta grow hata kwa relationship, hiyo relationship itaenda up kwa marriage. Nikienda up kwa marriage amtasumbuana juu unapenda mse 100%, whatever he does you do mnafanya kwa watu wawili, na juu unapenda mse utamrespect, juu unapenda mse utakuwa committed, juu unapenda mse utataka kumwrong, kumwrong in another way. Hata uwezi kuwa unfaithful kama unapenda mse, ama anakupenda pia 100%, always kwa unfaithful hata one day. Juu kama ni bed uko sawa, kama ni food, yani maisha inakuwa too smooth, ina flow smooth, but the moment imekuwa na issues unaonanga tu mse anything he does ni wrong, na ikifika a point unaona everything he does ni wrong, amta last you either you kuna mmoja ata walk away juu atashindwa na vitu zitaanza kuwa na madhara. Yaani kutakuwa na vitu mingi zinawa affect. So I say just love your partner and in a genuine reason. Mpende na genuine reason. Muone kama haita work. So guys, let's meet in the next video. I think I've talked from my own opinion. You get your own opinion. You can say whatever you want, but guys, don't msisahau ku subscribe. Guys, subscribe ni wase. Subscribe. Alafu kuna wenye guys, nataka niwaambie, you only subscribe once. Ukishafanya ile kuna acha niwaambie, unaona video ikitokea hapo hapo chini kuna editing, after editing kuna mali, kuna kapicha alafu imeandikwa Rajan Empire Vlog, alafu mwisho kuna kitu ya red imeandikwa maandishi subscribe. Ukisubscribe ukishafanya hapo ni only once. We subscribe mara mbili, una subscribe only once. Jumbe mimi kuna mtu mwingine kama kila siku video na subscribe na subscribe, hapana. Ukiwatch video ikikupendeza, kuna mali, kuna tamba pako, comment pale chini unataka tuongee, unataka tufanye nini. So guys, let's meet in the next episode. Thank you for the support so far. Dai makelele. Thank you for the support so far. When you are like, when you are comment, when you are subscribe, thanks a lot. Rajan Empire loves you so much.